Wewe, umetoka wapi siku? Na inakuwaje unatembea siku peke yako? Je, kama utafanyia kitu kibaya ukutana na watu wabaya inakuwaje? Naomba nisikilize. Naomba saizi uende nyumbani ukapumzike, sawa? Nenda nyumbani ukapumzike. Sawa? Nenda. Ndugu wangu nifanye vile ndo nini? Jana nimekwambia unisindikize Ilala. Alafu hujatokea. Na kupigia simu zangu shiki. Shoga yangu. Mama aliniagiza omboza kuni mambo yake ya vikoba. Alafu sasa simu niliacha nyumbani. Na ndio maana nikashindwa kukwambia. Haya. Nipe jipya. Jipya gani? Nataka kijula changu. Nilikwambia urudishie kijula changu, nataka kurudishia. Kijana nacho kichafu bwana, nitakifua nitakuletea. Tuachane naye kwanza udugu. Naombea. Hivi yule mkaka mgeni unamuelewa kweli wewe? Mkaka yupi? Yule mgeni kivipi? Kumwelewa kivipi? Yule mkaka mgeni. Nimemkuta pale kona pale. Natoka misele yangu nimemkuta kona, kambananisha yule chizi. Alafu sasa unajua saa ngapi? Usiku, sio saa 8, sio saa 7. Unajua tena nimetoka misele yangu kule. Wali point pale. Nimemkuta kambananisha yule chizi. Yule chizi mama anapiga makelele kama vile amsikii. Inatoka hapo. Nikajifanya kumwachia. Alafu unajua akafanyaje? Alifanya ish kama vile anafukuza kuku. Nikasema wewe unajizima data wewe. Nikasema ubuyu lazima nimfikishie shoga yangu. Haya kufanya nini dada watu jamani? Wasao hapa kwa nini mtu mzima uelewi? Vipi tu akimu mtu akike kwa anataka kufanya nini? Sasa si uelewi kaka. Zile sura kwa kama jambazi. Yule mimi navoishi yule katoroka jela. Wewe unaonaje? Kwanza umeliona lilivyo. Nimetuna hivi. Basi tutaweza tusikae nacho shoga yangu. Wewe unasemaje? Hizi taarifa lazima zifike. Hizi zinafika. Yaani kwa kaka yake tu. Yaani mtaa mzima lazima wajue. Sikiliza. Usijizime data. Nataka kijula changu. Wewe usahau. Acha kijula changu. Haya kweli. Unajua sikuelewi. Kwa sababu umeniambia dogo, njoo tukae chini tuzungumze na mazungumzo muhimu na wewe. Nami nimekuja kukusikiliza, lakini toka nimefika hapa tunacheka. Sasa leo na maanisha nini? Sasa iko hivi kidogo sawa. Wewe unajua mimi jamaa yangu tena sana kidogo. Sasa kuna vitu ambavyo mimi nahitaji nivijue. Ni kwa wema lakini sio sepetu kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nakuuliza kila siku kidogo sawa. Ndugu yangu kidogo sawa. Unatoka nani, unaitwa wapi kidogo. Hilo la kwanza kidogo. Ili nikishavijua hivyo vitu kidogo vinaweza vikanisaidiapo kidogo, kwa sababu unaweza ukaumwa kidogo. Humu ndani kuna mbu mmoja hivi mkubwa kama kuku kidogo. Yaani kazi yake pia. Sasa anaweza akakubonga kidogo, ukapoteza fahamu kidogo. Nikakupeleka hospitali kidogo. Lazima watake kujua unaitwa nani kidogo. Unatokea wapi kidogo. Sasa kama mimi sijui jina lako, sasa unanichanganya kidogo. Na kama sijui unatokea wapi kidogo, unanichanganya kidogo, kwa sababu kuna matatizo kidogo. Hata ukitaka nikute Baraka 500, wewe tu kidogo. Ama alichaenda wewe kidogo. Wala sio ni kwa uzuri kidogo, lakini sio Tandale kidogo. Na inapoonekana uende labda huko ulipotoka kidogo. Ni matatizo kidogo ndio yanasababisha uwepo hapa kidogo. Unajua kaka, sio kama mimi nadharau. Maana najua swali lake mara nyingi sana umekuwa ukiniuliza. Ila kitu kimoja tu, kwamba mimi sijui natokea wapi. Sijui ndugu zangu na kina nani, sijui wazazi wangu na kina nani. Na hata mwenyewe pia sijui naitwa nani. Hakuna chochote ninachokifahamu kuhusu mimi. Okay. Yaani sijakuelewa kidogo. Yaani wazazi wako wajui kidogo. Chimbuko lako ulijui kidogo.
Wewe mwenyewe jina lako ulijui kidogo. Na wewe sasa ujijui kidogo. Sasa si ndio wale watu tunaosikia kwenye taarifa za habari kidogo kwamba watu wasiojulikana kidogo. Sasa baba, kuwa makini kidogo. Watu wakishajua kama wewe ni mtu usiojulikana kidogo, baba, umeisha kidogo. Juzi kwenye taarifa habari tumesikiliza kidogo, sawa? Tumesikia kabisa kwamba mtu asiyejulikana anatafutwa kidogo. Sasa isije kawa ni wewe kidogo. Hapa sasa kama hujulikani, sasa unanipa mimi mtihani kidogo. Namna gani kaza mwisho? Shika vizuri basi, unataka kutemeka nini kama na mama wewe? Hiyo yenyewe hiyo ni njia hiyo. Yao. Vuta ya mwisho sasa, vuta ya mwisho cha wewe. Vuta ya mwisho hiyo. Kula chuma iko hapo iko. Hiyo ni mdogo mdogo. Kaza mwisho utajiona kama vile uko na bidii. Sasa ndo nimefanya nini? Hivi mimi kulala na chizi kweli? Kuna vitu vingine sio vya kutumia. I say. Oya Masela. Oya, niambie mwanangu kidogo. Bwana Shilko. Kwema kidogo. Kama kawaida. Mambo mengine kidogo. Kama kawaida. Naona mnatoa kitu kidogo. Basi siku moja hii hapa hii wanangu kidogo, sawa? Mimi mwenzangu nilivuta kidogo. Baada ya kuvuta sana kidogo, nikaenda zangu nyumbani kidogo. Nisikae juu ya TV nikaanza kuangalia masofa kidogo. Ndio kama hivyo bwana mjomba, asubuhi makelele ya nini yote hayo. Watu ushia sasa mazingira. Sasa vipi? Wewe kama uko kitu gani? Sasa wanangu, mimi nina dili kidogo. Dili gani? Kuna jamaa mmoja hivi nakaa naye pale nyumbani kidogo. Ana vilasta fulani hivi kama nyaya za bumu kidogo. Yule jamaa nataka mumteke kidogo. Sasa njia ambayo niliyofikiria kidogo ni watafute Masela kidogo. Masela kweli kidogo. Wamkamate, wambomoe. Wamdunde kidogo. Wajipigie kidogo. Lakini Masela hao nayohitaji mimi kidogo ni watu wasiojulikana kidogo. Wamdunde, wakishamaliza kidogo, wamkamate, wamteke kidogo. Wampige kwenye mfuko kidogo, sawa? Mnampeleka hata Mbagala huko kidogo. Namtupa kidogo, sababu ile kichwa maji kidogo. Kumbukumbu hanaga kidogo. Sasa mimi hilo zoezi na wapeni nyinyi kidogo. Je, mko tayari ama vipi kidogo? Ana lasta kidogo kama nilivyosema kidogo. Mwanangu sikiliza kidogo. Shikeni kwanza hii kidogo. Hiyo ni advance kidogo.
Sawa kidogo. Yaani hiyo nunueni ganja kidogo. Kama sio ganja kidogo, basi nunueni msuba kidogo. Kama sio msuba kidogo, basi nunueni bangi kidogo. Yaani vuteni kidogo. Vuteni kidogo. Mkimaliza lowekeni, ogeni kidogo. Changanyeni kwenye ugali kidogo, ili akili zikae sawa kidogo. Mkifanya shughuli yenu, fanyeni kweli kweli kidogo. Mpaka mtangazo watu wasiojulikana wamemteka mtu kidogo. Umesikia? Msisahau watu wasiojulikana kidogo, sawa?